Da! Afadhali tumemaliza. Kazi ilikuwa ngumu kweli. Poleni sana. Hata mimi naona mmechoka. Chukua huu mua kama asante. Asante sana Ngedere. Na nyinyi chukueni huu kama asante yenu. Thank you. Mnajua mtagawanaje? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Ni kata ngapi ngapi sasa? Situpo wawili. Kata tano, tano. Mimi nitapata tano kati ya kumi. Na Dachura atapata tano kati ya kumi. Sindio hivyo? Na ya kwetu ina moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Tugawane nusu nusu, yani wewe chukua nne kati ya nane, na mimi nipe nne kati ya nane. Ngoja. Mbona wale wamepata tano tano kati ya kumi, lakini sisi tumepata nne nne kati ya nane, wakati sisi ndio tumefanya kazi ngumu. Uelewi nini? Uelewi nini hapa sasa Kiduchu? Angalia. Angalia kipande chako. Hicho ni nusu. Na kipande changu pia ni nusu. Sasa uelewi nini? Upi mkubwa? Yote sawa. Mekuwaje? They are equivalent. Equivalent? Sikilizeni, sikilizeni. Mua wenu na mua wetu yote ina urefu sawa. Nyinyi mua wenu ulikuwa na vipande vinane, mkagawana vinne vinne. Kibena amechukua vinne kati ya vinane, na Kiduchu amechukua vinne kati ya vinane. Kwa lugha rahisi ya sehemu tungesemaje? Ni nusu. That's right. 4/8 is the same as 1/2. Good job, Kibena. Na sisi, mua wetu ulikuwa na vipande kumi. Mimi nikapata vitano kati ya kumi. Na Dachura akapata vitano kati ya kumi. Naona sasa mmegundua kama tumepata sawa sawa. Yani nne ya nane na tano ya kumi na nusu zote zina maana sawa. And we call them equivalent fractions. Equivalent fractions. Mbili ya nne, tatu ya sita, nne ya nane, tano ya kumi, zote zinasema kuhusu nusu. Zote zinasema kuhusu nusu. Mbili ya nne, tatu ya sita, nne ya nane, tano ya kumi, zote zinasema kuhusu nusu. Zote zinasema kuhusu nusu. 1/2, 2/4, 4/8, 5/10. In the end, they're all the same at 1/2. Kwaherini! Cheerio! Nataka chungwa. Hela iko wapi? Chungwa shilingi 200. Dah! Yani mimi nina 50 tu. Naomba unisaidie basi. Acha utani wako wewe. Hebu nenda zako huko. Kibena! Abe! Njoo unisaidie mara moja. Baraka, njoo mara moja. Nina wazo linaweza kukusaidia. Si unataka chungwa, lakini una shilingi 50 tu. Si ndio? Chungwa linauzwa shilingi 200. Kwa hiyo itabidi upate robo chungwa. Kwa sababu 50 ni robo ya 200, sawa? Dah! Afadhali. Kibena, mfanya nini sasa? Mume alibo chungwa. Nimeuza robo moja, sasa imebaki robo tatu. Nini? Nimeuza robo moja shilingi 50 na zimebaki robo tatu. Ukiziuza zote utapata 150. Ukijumlisha na hii 50 utapata ile 200. Wengedele vipi? Da! Nimeshawakatalia watu wengi waliokuja na hela pungufu. Pata chungwa kamili
kwa 200, nusu chungwa kwa 100, robo chungwa kwa 50. Machungwa ni machache, wahini, wahi, wahi, wahi jamani. Leo nitakula pilau. Lipa ushuru wa soko, muda umefika. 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 Hata hivyo, inashauriwa ukipata pesa kumbuka kuweka akiba. Kina sehemu. Dunia Jumbo anacheza sehemu ya kichwa. Mfano nitakupa haya maembe 9 ya hesabu na kwambia. Tatu kichukua tu. Semaji unajua. Umechukua 3 kati ya 9. Nini una 6? Hisabati ni lugha. Lazima kujua. Nini unashangaa? Jamani hesabu raha. Lakini
lakini la fungu kiligawanya katikati, viwili unaweka huku, viwili unaweka huku. Sasa unaona katika fungu moja kuna vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo sasa utaelewa kwa nini moja ya mbili wafikiana na mbili ya nne.